Jackson, so song even come here, say, dear bike. Speedbox, is that
Tera, ndio ingia, imeingia? Matajaribu tu. Nada broda. Boa, the next nigga. Isso é que são por isso. Ah, já sei a mata aí ninguém da tua quinta nem. Eu não sei mais de novo. Okay.
Tu ya ukuta sasa ni ukiwa kama unaendesha.
nimeweka pale ndani. Okay, low space hapo. So hii bako unachafua video bwana. Mama jo tutakuingia ndole. Chak chak
Kolim nando Olympics.